Kwa hiyo pointi yangu ya msingi ni kuweza kufahamu mtandao ambao unaotaka kuutumia. Uweze kujua katika mtandao huo ni kitu gani ambacho kinafanya vizuri sana. Aina ya maudhui ambayo yanafanya vizuri sana. Je, ni maudhui ya video, ni maudhui ya picha, au ni maudhui ya aina gani ambayo yanafanya vizuri? Lakini kwa sasa hivi kama mjasiriamali, kama unaweza kawekeza kwenye videos, rafiki yangu unaweza kufanya uwekezaji mmoja na ambao unakuwa ni mzuri sana kwa baadaye kesho na kesho kutwa. Video ni moja kati ya maudhui na ambayo mpaka sasa hivi kuweza kuexpire au kuweza kutokufanya vizuri ile kuacha kutokufanya vizuri kwa sasa hivi bado sana. Kwa hiyo kama endapo unaweza kawekeza kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa na labda kama ni clip fupi za bidhaa au huduma yako, inaweza kukusaidia zaidi. Ingawa picha pia inaweza kukupa matokeo, lakini nakupa matokeo kutegemea na namna ambavyo tutakavyoweza kuelekezana jinsi ya kuweza kutumia hapo mbele kidogo. SEO tuliweza kuiangalia tayari. Sasa wakati mwingine mtu anaweza akawa na ile shauku tayari kashafahamu bwana nataka niingie mtandaoni. Hasa na ile shauku akidhani labda akiingia mtandaoni atapata matokeo ya haraka. Naanza kwamba labda nikisha post 2, nikisha post 3, basi nitasubiria hapa simu zitaingia. Rafiki yangu haipo hivyo. Kuna kazi ya ziada kwa kufanya. Kama jinsi ambavyo unakuwa na uwezo kuweza kupiga push up 10 ndio unakuwa mwisho wa uwezo, kuna ile namna kwamba sasa nitakuwa jipush uwezo kupiga zaidi ya 10 ili uweze kufikia malengo. Ikiwa na maana kwamba sio rahisi, kuna ugumu wake. Ila ugumu huu unakuwa hauonekane pale ambapo unakuwa na mbinu sahihi za kuweza kufikia malengo yako.